Hao ni matajiri wa mjini yao. Hello. Hello. Wewe. Afadhali nimekuona. Afadhali kumerulana. Afadhali nimekuona. Afadhali kumerulana. Ili kwa kinyonge sana. Tajiri, unadu, tajiri. Wajani ya gize bombe nyama. Tajiri, unadu, tajiri. Na bebe zile pesa bani. Tajiri, unadu. Asante studio. Apunguze kampeni. Asante. Naomba tutumie muda mfupi. Mwambieni, mwambieni. Mali yake shalio. Aha, apunguze kampeni. Subiri studio. Subiri, subiri. Lidia. Ebu nyanyua juu hiyo zawadi haraka. Aya, asante. Studio, asante. Naomba utupate picha pamoja. Haya, naomba tumalize. Wow, wow. Asante, naomba utupate picha pamoja. Aka stack. Asante. Studio. Studio, asante. Studio. Hapana, asante. Lydia.